Baba hajasema anaenda kuongelea Gen Z. Gen Z wamesema wako leaderless, walimwambia yes sio kiongozi wao. Lakini baba, kuna watu wanaongoza. Sio kila mtu wako leaderless, sio kila mtu wako partyless. Mimi niko na party na mimi ni SG wa hiyo chama. So pia sisi tuko na stake kwa inchi, na hatuwezi kaa tu kama leaders ati tunyamaze na vitu zinafanyika kwa Kenya. Unaona? Ile tirani tunasema, tirani ni kitu mbaya. So wao si walifanya space yao na rais. Uliona Sifuna ama Raila huko? Hapana. So kwa nini Raila akienda kuongea pia yeye? Kwa sababu Raila anaongoza watu. He's a leader. Kuna watu Kenya wako, sio kila mtu ni leaderless. Kuna watu wako na leaders, na pia hao leaders wanataka kuongea kwa sababu hii nchi ni sisi wote tutaijenga.